Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kifo cha kisu, usaliti na laana. Unaweza kuwasiliana na mtunzi wa simulizi hii ambaye ni Frank David kwa nambari ya simu ya 0769 510060. Pia unaweza kusoma simulizi hii katika ukurasa wa Facebook wa Story Lab, lakini pia katika ukurasa wa Instagram Story Lab Official. Vile vile unaweza kusikiliza katika YouTube channel ya The Story Lab Company. Mimi ni msimulizi wako Clement Robert. Nambari ya simu ni 0752 451278, lakini pia Instagram ni official claims. Tunaendelea pale tulipoishia, na hii ni sehemu ya 24. Ile nyumba ya mjomba ilikuwa na mikosi. Watu ambao walinunua walifiwa na watoto wao, lakini pia wao walipojaribu kuiuza tena, hao waliohamia nao wakafiwa na watoto wao. Hivyo ile nyumba ikabaki bila mtu yeyote ndani, watu waliogopa. Siku moja nilipokuwa na chapa kazi zangu za kawaida mtaani, nikasema ngoja niende nyumbani walau nikaombe maji, maana nilikuwa nimepakumbuka sana nyumbani. Nilishangaa kwa sababu sikukuta mtu ndani. Niligonga sana, niligonga na hakuna aliyefungua. Ndipo nikaamua kuingia ndani kuangalia kuna nini. Sikukuta mtu hata mmoja. Kila mtu ameogopa nyumba, akisema ni ya kishetani. Kwangu mimi ilikuwa ni fursa, maana nilikuwa nimeisha pazoea pale nyumbani. Ndipo nikakimbia haraka kumfuata Ana ili tukaishi pale, maana nilikuwa nimechoka sana kulala nje na kwenye vibanda. Ana alifurahi sana tulipokuwa pale, hivyo na mimi nikaanza kupambana na kutafuta hela ili tuweze kula na kusukuma siku mbele. Siku moja usiku nimelala, nikaanza kusikia upepo, yani kama vile mashetani yanakuja kutuua. Niliogopa sana, lakini nikapiga magoti kumwomba Mungu anisaidie nisife. Mara ghafla nikasikia Ana analia chumbani kwake. Yaani kama vile anabana koo. Nikajua tayari hapa tumeisha. Kipindi sasa natetemeka na ogopa hata kumfuata Ana chumbani kwake. Mzimu wa marehemu mjomba wangu ukanitokea. Ninakulinda sana mwanangu. Hakuna wa kukutesa. Hii nyumba ni yetu, na hakuna atakayeweza kuishi hapa bila wewe kukaa hapa. Pale pale nikasikia Ana ameacha kupiga kelele. Watu walikuwa wananishangaa sana mimi kukaa pale, maana ile nyumba ilikuwa inaogopwa mno na ilitelekezwa kwa muda mrefu. Hivyo watu walijua lazima sisi tutakufa tu. Maisha yalienda vizuri, maana nilikuwa najihusisha na mambo ya ujenzi ili tuweze kuishi vizuri na Ana. Siku moja nikapata wazo la kumuanzisha Ana shule ya msingi, maana Ana alikuwa mpole na muelewa sana. Hivyo nilikapenda sana kale katoto. Muda huo wakati naenda shule kuangalia nafasi ili Ana aanze shule, kumbe Ana alikuwa nyumbani anachezea kiberiti bwana. Anawasha moto, anazima. Akiwasha njiti anaweka mdomoni, anazima. Sasa wakati anafanya vile, kile kiberiti kikadondoka kwenye nguo kavu. Moto ukaanza kuwaka na kutanda ndani. Ana akiwemo humo humo. Wezi ya mimi nyumba ikateketea. Ana alizidiwa na moshi, akapiga kelele mno. Ila watu hawakuja kumsaidia, maana waliogopa ile nyumba kuwa ni ya kichawi. Kila kitu kikaungua, mpaka nyumba ikabomoka, Ana akafia humo humo ndani. Ile afadhali ya jana ikapotea na maisha yakarudi kuwa magumu mno. Ikafika hatua nikaona bora na mimi nife tu, maana sioni tena thamani ya kuishi duniani. Ndipo nikapata wazo la kwenda duka la madawa ili ninunue sumu nife hapo hapo, maana nikifikiria maisha yale ya kulala nje nikaona sio kabisa. Nilipofika dukani nikamkuta bibi fulani hivi anauza dawa. Bibi, samani, naomba unisaidie dawa ya kujiua, maana sioni faida yoyote ya kuishi hapa duniani. Hebu kaa hapa. Nikakaa kipindi namsubiria aanze kuongea, akaniambia, kijana wangu, kwa nini unataka kuondoa maisha yako wakati wewe bado mdogo hivyo? Usione kama wewe una matatizo ukadhani ni wewe tu. Nakuomba kijana wangu, ukitoka hapa kaa chini, tafuta maisha. Usifikirie kujiua ni dhambi, na ukipambana utasahau matatizo yako yote. Mimi mwenyewe nishafiwa na watoto wangu na mume wangu kwa siku moja tu, lakini bado niliendelea kuvumilia na maisha yanaenda. Yale maneno ya yule bibi yalinipa faraja, hivyo nikaona hakuna haja ya kufanya dhambi niliyotaka kuifanya.
Lakini nilipambana sana kutafuta maisha, ila sikufanikiwa kabisa. Maana nilianza kazi ya ulinzi kwa mama mmoja hivi, lakini alikuwa na roho mbaya, tena zaidi ya shangazi. Na nikakaa naye miaka 7 namfanyia kazi, ila mateso yake yalinichosha sana. Siku moja nilikaa nikawaza na kujishauri mwenyewe. Nikapata wazo kuwa nitoke ile sehemu nisafiri kabisa kwenda jijini Dar es Salaam kutafuta maisha. Lakini nilikuwa naumiza sana kichwa. Nikienda huko da, nitaishi wapi? Wakati sina ndugu wala rafiki yeyote wa kunikaribisha. Ndipo hapo nikatafuta nauli ili niondoke pale. Wakati nataka kuondoka, bosi alinibembeleza sana, huku akidai kuwa vijana wengine wanamuibia. Mimi ni mwaminifu, hivyo aliniahidi hata kuniongezea mshahara. Nilifikiria sana, je, nibaki? Lakini akili yangu ilikataa kabisa kubaki pale. Ndipo nikaamua kwenda kituo cha mabasi ya kwenda Dar es Salaam. Wakati nipo safarini nilikuwa nimekaa na baba mmoja hivi tajiri sana. Maana kila basi lilipokuwa linasimama, yeye anatoa waleti yake imejaa kweli kweli. Ananunua vyakula na kunigawia mimi pia. Nilimuelezea matatizo yangu kuwa naenda sehemu nisiyoifahamu na sina ndugu yeyote kule. Ila yeye alikuwa analala sana kwenye basi, anisikilizi kabisa ninachomueleza. Wakati safari inaendelea na basi lipo katika mwendo mkali sana, dereva bahati mbaya na yeye kumbe alikuwa amechoka kwa umbali ule wa safari, hivyo ile steering yake ya gari ikaama. Ndipo basi likaacha njia. Aliposhtuka akawa ameshachelewa. Basi likaanza kwenda mlimani, linaangusha miti, watu wanalia tu. Wakati sisi tunapiga kelele na kuumia zaidi kwenye gari, kumbe dereva alisharuka kutoka nje. Hapo basi likafika juu kabisa ya mlima, likagonga mti mkubwa kisha likasimama. Kipindi limesimama, sisi wote tukatulia. Kumbe tulikuwa juu ya mlima, hivyo lile basi likaanza kurudi nyuma likibinuka. Ukweli ni kwamba sitasahau ile safari. Basi ilirudi kwa kubinuka mpaka chini kule tulipotoka. Damu zilijaa mwili ndani. Imani yangu ni kuwa unatamani sana kujua kipi kilichoendelea hapo. Lakini kwambie, tunaweka nukta katika sehemu ya 24. Usikose sehemu ya 25. Mtunzi ni Frank David. Mimi ni msimulizi wako, Clement Robert. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.